Kaya Nasiba. Wayelala yu. Wacha nipigie ile kamsiana. Ndio nisikie mambo yake ya imefika wapi. Kamsiana mzuri sana. Hiyo hata naweza nunulia ng'ombe na mbuzi. Naweza nunulia ng'ombe na mbuzi. Ni msichana mzuri. Halo. Sasa Masai. Salama sana. Namna gani habari ya masiku? Wewe mlembo namna gani? Unataka aje? Wewe niliona ni mtu mzuri anajua kasi sana hapo kasini. Sasa ndio unanipigia simu wapi unanipenda? Mimi Masai sitaki ujinga wako. Uone wewe ni kukaa wewe. Wewe umeseka. Mimi hakuna kitu nataka. Wale watoto wa mnadanganya hata wakiwa primary. Mimi sasa sahii ndio niko form 2. Na sasa mimi sitaki mambo ya ujinga ya wasee. Mimi nataka nisome nifanye mambo yangu kwa maisha yangu. Mimi sitaki kusuhu. Unaona vile mnaharibu maka watoto wadogo. Hata wewe una adabu. Hata ukikuja kunitolea nguo na wewe Ero. Kama baba yangu hata kukaa. Sasa wewe hata uwezi kuona hii. Mimi sikuwa, nilikuwa na sarabia. Mimi uwezi kuniharibia maisha yangu. Mimi sitaki ujinga yako. Afadhali nikae maskini. Mimi ni pesa yako 200 nitakurudishia. Hapa nataka hata rudishie. Ni hivyo wacha kujifanya ni hivyo ulikuwa unataka. Mimi hapa nataka maneno alikuwa salamu tu. Kukuja kudanganya ovyo ovyo. Niombe sana mimi usirudi kunipigia simu na hata nitaambia baba yangu. Mimi sio mjinga vile mnadanganya watoto wa primary. Mimi si wa kudanganywa na sweet. Mimi najua maisha yangu. Ero. Mimi sitaki mambo ya mapenzi na mimi sitaki mambo ya maguka na machuchu. Usiende ukatafute machuchu wenzako huko. Masai mjinga sana, ng'ombe sana, kumbafu. Usirudi kunipigia hii simu hata nitaambia baba yangu. Hiyo 200 yako nitakurudishia leo. Mimi hapa. Sasa wewe uliniona kwa hoteli, nimekuja kwa hoteli ya mama yangu siku moja, alafu unanifuata. Wacha ujinga yako, sitaki ujinga. Kwanza nitaambia mama yangu na nilikuwa na kusalamia peke yake. Ng'ombe kupafu. Ujinga sana. Kwenda kabisa. Mada, na unakuja hapa kuniambia ati mimi ni mrembo. Wewe kwenda tafuta washushu warembo huko. Washushu ni wengi sana. Mimi sitaki ujinga. Umekunywa pombe? Wewe aibu hata ukiku wewe unaweza nitolea nguo kweli kumbafu wewe. Kwenda kabisa na usiongeleshe. Nitaambia baba yangu na mama yangu ng'ombe wewe. Mimi sikuwa nataka kitu. Ero. Na nani? Sasa mimi usho. Wewe moda doi. Kwani? Kai.